بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى من تبع هديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، جاءت الإسمامة katika سورة الأحزاب katika آية 6 أن يكسيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. يعني بسم الله دكتور مشو تكايكاتا درس kwa sababu maaluma nilotoa kidogo mibabaika ndio nikasita kwamba yule mwanamke Al-Khansa tulimtaja, mwanamke alikuwa mshairi mkubwa wakati wa jahilia, na ukaja ukaingia Uislamu alikuwa akishindana na wanaume na kuwatoa kosa katika mashairi yake. Bibi huyu Al-Khansa alikuwa mwanamke katika wakati wa ujahili, alipokufa kwa kakake Sakha alimlilia na kuombeleza na kuandika mashairi masiku kwa miezi kwa miaka. Lakini mwanamke huyu huyu alipokuja kuslimu na alikuwa na watoto wake wane, wakati wanakwenda kupigana pamoja katika kikosi cha kina Khalid bin Walid katika Kadisia upande wa Farisi huko, aliwakusanya watoto wake na kuambia maneno haya: ya abnai, watoto wangu, aslamtum taiin, meslimu kwa kutii wenyewe, kwa kupenda wenyewe. Wahajartum mukhtarin, na mkahajiri kuja Madina kwa mapenzi yenu wenyewe. Wataalamuna ma aadahu Allahu min athawabi aljazil, na kama mnajua vizuri kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa thawabu nyingi sana. Fi harbi lkafirina, katika kupigana na makafiri. Waalamu anna ddara albaqiya khairun min addari lfaniya, mjue kwamba nyumba ya kukaa milele peponi ni bora kuliko nyumba itakayotoweka ikaondoka nyumba duniani. Wallahu ta'ala yaqul: ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, enyi mlioamini muwe na subra, na mnahimizana katika kusubiri na mkae macho. Wattaqu llaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, asa mkapata ufuzu duniani na akhera. Mwanamke huyu watoto wake walipokwenda vitani, walipokuwa watu wanarudi vitani, haulizi watoto wake, lakini alikuwa akiuliza vipi natija, kaambiwa natija an-nasr lilmuslimin, tumepata ushindi. Halafu baadaye akasema na watoto wangu, watoto wako wote wamekufa shahidi. Basi mwanamke akasema nini? Huyo aliyomlilia kakake miaka kwa ajili ya kuuliwa nini kasema kuhusu watoto wake? Akasema: alhamdulillah, alhamdulillah alladhi sharafani biqatlihim, namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa heshima hii kubwa ya kwa watoto wangu wote kufa mashahidi. Wa arju min Allahi an yajma'ni wa iyahum fi mustaqarri rahmati, namwomba Mwenyezi Mungu anikusanye pamoja nao katika rehma zake za kuendelea za maisha.
huyu hasa habari ndio tuwa jana kwamba ni mwanamke mwingine alisema vipi habari ya Mtume saa sallam yuko hai au kauliwa katika vita, alipoambua mzima basi hajataka kujua watu wake, akasema alhamdulillah. Kila kitu kilichotokea baada hapo ya hun inakuwa dogo tena, ila Mtume saa sallam. Tunazungumza kuhusu mapenzi ya watu juu ya Mtume, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Na Mtume saa sallam, kama Umar alimwambia Mtume, tumeeleza jana, alimwambia wallahi ya Rasulullah la anta ahabu ilaya min kulli shayin illa min nafsi, wewe unapenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Ndio Mtume akamwambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi, hajaamini bado mtu mpaka mimi niwe mpenzi anipende zaidi kuliko hata nafsi yake. Hapo tena Umar akafikiri akasema naam, sasa الآن والله أحب إلي من نفسي. بعد كاكو زنجاتي أزانا كسما نعم ويسا سيبي نكو من تقولي بحاجة نفسي عنكو نعم تومي كان بي الآن يا عمر الآن يا عمر نا كتك كيسا الإسلام لغاني وومين ربكونا نعم تومي صلى الله عليه وسلم كنا كتك الطبران يا ميليزا لكتابة الأوسط نكتك الكتاب الصغير كوسو عايشة الله عنها هذه سيما كون بالكو يمتو موجة ومتومي صلى الله عليه وسلم نعم تومي نسمى كان أكواني عبد الله بن زيد أو إن قلنا قسما لثوبان مولى الرسول صلى الله عليه وسلم مولى الرسول صلى الله عليه وسلم ثوبان بيا موجة كاو يبيا تكهار والله أعلم لكن أنا بقول لكم صلى الله عليه وسلم أكما بيا يا رسول الله والله إنك الأحب إلي من نفسي إنك بين دوي زيد كلب نفسي أنجو وأنك أحب إلي من أهلي لأنك بين كلك أهلي أنجو مكي وأنجو نوازي وأنجو يعني وأحب إلي من ولدي نكلك أتدوانجو lakini mimi nilipokuwa nyumbani na nikakumbuka pale pale sisubiri huja zangu mbio, nikaja nikakutizama tu, nikishakuona basi ninafurahi moyo wangu ya Rasulullah. Lakini sasa wakati mwingine nikikumbuka mimi kufa kwangu na wewe kufa kwako baadaye, ninajua kwamba mimi ukishaingia peponi ukainuliwa katika vyeo vya watu wa juu, watu wa peponi na mitume na nani, na mimi nikiingia peponi naogopa nisikuone tena. Allah, yaani mimi nikikaa nyumbani nikikumbuka na kujiambia ukishakuona najaza macho nuru naondoka. Allah, lakini sasa je, ukifa na mimi nishakufa huko peponi tutaonana tena? Ni huko juu mnakaa royal na VIP na sisi tuko economy huko, tutaonana kweli? Katika viombo hatuonani wanaingia mwanzo watu wa royal na VIP na first class, alafu wengine wanakuja makabwela kina sisi. Kwa hivyo hapa anasema basi Mtume saa sallam hajui amjibu nini. Ya Jibril, nazala Jibril alayhi salam bihadhihi alaya ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ويكم تي الله لم تماكي بس ها وتكوى قموجا نوالي عم بمزنك وما ametajwa aina nne za wale walionemesha mina miongoni manani annabiyin mitume wasidiqin wasema kweli washuhada na walikufa shahidi wasalihina na watu wema, na ni bora zaidi kuwa na marafiki wa aina kama hiyo. Naam, kwa hivyo haya ni katika jumla ambayo namna gani waumini walikuwa wakimpenda Mtume sala salam. Na tunaposema kwamba النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم يعني النبي أحرص على المؤمنين من أنفسهم، يعني النبي متومي صلى الله عليه وسلم أن تشوفوا اجتهادا نهيما زيدك وأؤمنك لك وتاوينك ونفسي زاوى إن قوة هي نعم نعم نفسياك متومي صلى الله عليه وسلم إيمانياك من زمك من جعلية إيماني كبوة يكوزة كبيبة حتى ما بينزي واتك لك وتاوينك وتاوينك. Na kwa hivyo in return wanatakiwa na wao wampende Mtume kuliko nafsi zao moja kwa moja, asivyo. Kwa sababu inapokuja aya ya mwisho katika surati Toba moja kabla ya mwisho yeye kusema nini? Aya inasema nini?
laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutoka nini, kutoka nafsi zenu nyinyi wenyewe, kwa wenye mnambiwa vizuri juu chini, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Anasema yanamhuzunisha sana yale ambayo yanakukanganyeni na kutabisheni, almuana shida na tabu na kuka, mambo ya tabu na mashaka, basi kwake mtume anashughulika zaidi kuliko hata nyinyi kushughulika nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, hii shahada arrabbania kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuhusu moyo wa mtume uko hali gani, imani yake iko hali gani juu ya wafuasi wake. Hasemwe ovyo ovyo, na hakuna anasema haya ila mwenye kujua kila kitu, mwenye kuumba mwenyewe. Azizun alayhi ma anittum, haijatosha hapo, harisun alaikum. Nini maana yake harisun? Anakuhangaikieni kama anavyohangaika mama, si mnamwona jua mwanawe, we mtoto sisogeu, we mtoto taanguka, we sijukaa upande huu, ngoja nikuzuie. Basi huyu mama alikuwa harisi yake jua mwanawe, basi Mtume sasa alikuwa harisun alaikum jioni yote, kinamshughulisha kila jambo lenu lenye kushughulisheni, bali zaidi kuliko nyie, harisun alaikum. Na akasema kwa kumalizia shahada hii, bilmuminina raufun rahim, kwa waumini ni mpole na mwingi wa huruma na mwingi wa rehma. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu anaambia annabiyu, shoti mjue nye waumini, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, kuliko nafsi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Na anapozungumza waazwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zao. Azwajuhu dhamiri yarja ila rasul sa salam, ummahatuhum dhamiri ya wao wengi nani, waumini. Waazwajuhu na wake zake mtume sa salam, ummahatuhum mama zao. Kwa hivyo kila mke katika wake za mtume sa salam ni mama za nani, za waumini wote. Kwa nini? Tutatizama baadaye kwa nini. Katika wake zake mtume sa salam unapozungumza Khadija binti Khuwailid unasema ami yani ummul mu'minin, qaul ummul mu'minina kwa kila mtume sa salam, hiyo ndio lakabu yake. Kwa nini? Ummul mu'minina, mama wa waumini. Khadija binti Khuwaili, unapozungumza kuhusu Aisha binti Abu Bakr unasema ummul mu'minina Aisha binti Abu Bakr. Wengine wakati mwingine unaona katika hadithi riwayat an Aisha radhiallahu anha qalat, lakini ukitaka kumpa cheo chake kwa ukamilifu utasema Aisha an ummul mu'minina, utanguliza cheo lakab Aisha binti Abu Bakr. Unapozungumza mtoto Umar, Hafsa binti Umar, an ummul mu'minina Hafsa binti Umar. Unapozungumza kuhusu mwanamke huyu Sauda binti Zam'a katika wake zake mtume sa sallam, umu lmuminina Sauda bint Zam'a, umu Salama ambaye baada ya kufa mumewe katika vita wa Badri siku ya Uhud, Abu Salama ambaye walimzuilia mkewe na mtoto wake wakamvunja mkono asihajiri mkewe, akahajiri peke yake Abu Salama. Baada ya mwaka akamruhusu aende, akaruhu kufa mumewe katika vita, akasema akaambia inshallah Mwenyezi Mungu akupe kuwa bora zaidi kuliko mume wako. Akaambia na nani bora kuliko Abu Salama? Mimi simjui yeyote apatakaye kuwa bora kuliko mume wangu. La, mapenzi baina Umu Salama. La, inshallah akakuwa bora. Mimi nakuja kukuposa. La, ya Rasulullah, wewe niambia, lakini mimi na wivu. Akaambia naomba Mwenyezi Mungu akuondoshe. Akamua Umu Salama. Na katika wake za mtume wengi walikuwa wakubwa umri, huyu Umu Salama alikuwa mwenye hikma sana, hata alijitolea siku yake kama zamu yangu, nenda kwa Bi Aisha, naona nampenda sana Bi Aisha. Umu Salama unasema sema Umu Muminina, Umu Salama, Umu Habiba. Na huyu Umu Habiba ni Ramla binti Abu Sufyan, mtoto wa Abu Sufyan, alikuwa staunch adui yake mkubwa katika Uislamu, katika kufuru kwanza, na alafu baadaye wakati wakapambana katika vita wa sulhu katika Hudaybia, katika vita al-Ahzab, hivi vita al-Ahzab, kiongozi wao alikuwa Abu Sufyan na mwanawe. Inshallah tukipata fursa tutazungumza hikma za kuwa na wake wengi hawa. Hii jambo hatutaki kulitia hapa sasa hivi, lakini twende katika masala hii, kwa sababu kuna hikma chungu zima. Kuna hikma taalimia, hikma tashri'ia, hikma siasia, hikma ijtimaia. Zote hizi hikma kwa kila ndoa katika hizi zina hikma, hizi zimekusanya, na inshallah itakuja wakati tutataja haya.
أم حبيبة بيبي رملة بنت أبو سفيان قالوا هاجي رف مومي بين الحب وحبيشي مومي ترد ألف بكي بكي أكم توم سصرم أكم توم نجاشي فرمة أم فوسي كون يا بياك أكم توم سصرم وهو رملة بتدو أبو سفيان يا لك رملة بنت أبو سفيان كونياك أم حبيبة أم المؤمنين أم بيو حديث ياكل هلو يلزي أكو سمتو مسا صلم كم بيوتي نسال لك عم بيجي زاسونا غير فرضي نزمكم جيجيا نيمبا في بوني حديث أم حبيبة رمل بسا الراوية هي الراوية هلاف كنا ميمونة بنت الحارث هو ميمونة بنت الحارث لما نمكي أم باي كنا ميمونة نكون جويريا جويريا بنت الحارث اللي مو بعد كشكو تيكوا كالكبيجة بني المصطلق أنا أقوم بشكل حارث مني دون كبوه وشيفوه أكموه بعد كشكو سليمو أنا أقوم كنا زينب بنت خزيمة كنا كالك بعد خيبر نكو تيكوا بيدي صفية بنت حيي بن عطب حيي بن عطب كالكبيجوبو فيها ما يهودي كيون قوزيوه نهو يبنتو مسا سلم أكم مبيا وكتاكا وسليمو انتكوه وتاكي انتكريجيشا kwa wazee wako akaambia bali nitaslimu akaslimu Safia binti Huyei ibn Akhtab yeye ni Myahudi peke yake wengine Waarabu na wengine Makureshi kwa hivyo